Hello guys, manze, this is Bravo Kimangoto, asa pa manze from Kimangoto Entertainment, yeah. The big fish interviewer bana, na leo manze tuko na Eriko bana, jo Eriko, utambia je maviewers. Maviewers tuko bahati constituency, tumekuja hapa manze kupa, manze wanaume wa bahati wanafanya kazi, sija wana watu wengi hivyo wako na ball, but nipoa manze, inataka na hivyo, unasikia, niko noma sana. Manze, kwa na support Njoki, and I'm to invite, na pia nimefurahi kupata mazee kumbe bahati pia kume mechangamka mazee kuna maripota wanaoma mangoto manzee kimangoto bravo kimangoto manzee hapa tumeona kumewaka pale kwa social media manzee kuna hapa kwa Nairobi gossip kuna willypaul amesema Eric always respected you as a big brother yani since day one and you know that so usifanye tukosanie heshima fanya mambo yako nifanye yangu buda ndampiga mimi sio mimi kazi kupiga watu mimi sipiga tu watu anasema umemnyanganya bibi ni ukweli hapana anasema mimi wake niko na pi wangu kila mtu akae na pi we are just peeing kuna hii mambo ya wasanii tupewe 75% tumeona umetupigania pa waamuke wamelala just sasa tukifaitia 75% na wamelala bado itasaidia mimi naenda parliament every Tuesday kuhakikisha Kenyan music inachezwa 75% kwa radio zote alafu wasanii muambie waamuke wamelala sana unacheki watu wa ngoma zinaweza compete internationally ushaelewa na unaweza ambia je willypaul juu amesema tusikosanie heshima kwa hiyo umechukua mtu wake ni willypaul ni mtu wangu naenda kundampigia simu tutasikizana willypaul si kama calligraph ndio mtu sijaelewa jiwezi Unaget polepole mtu tutasikizana tutaka chini tuongee na tuelewane ama ni kiki asi kiki na ndio hii iko Nairobi gossip 5 hours ago sio kiki bro sio kiki mbona kuna kitu mnapigania kuna demu mnapigania na ni miss p hapana ako na p wake niko na p wangu kila mtu ako na p kuna queen p ama mnashare hapana unaona ana release msanii mpya ni kiki ya kurelease muziki mpya na unaona msanii wake Huu anaitwaje? Msanii wake? Ana release kesho. So kuna hii saa story ya wasanii ya 75%. Watu wanauliza venye uliniona umetupigania pale hivyo na tuliona wewe ulikuwa unasema kuhusu independence. Hii ni ka independence. Ni ukweli kabisa. Lazima tukutumbe kisha wasanii wetu wako na do, wako na heshima na pia wanaweza kuenda nje na walipwe enough kama venye wale wa Nigeria na wa Jamaica. Na every Tuesday tunaenda parliament. Tutakuwa tu tia gas mpaka ipitishwe. Tulizo na mmoja wetu hapa Eriko mimi ni Toshababi kutoka Boy Child Foundation nauliza stori ya fagia ilienda wapi fagia tunafagia hata jana tumekuwa na wanjigi naendelea kufagia sasa tunaenda kwa mayut tuko on ground campaign baada ya anza kwa ngoja vitu za kura ku registration ziishe alafu turudi kufagia sasa najua tukiamka tuanze tu tuseme tunaenda kufagia sasa najua basi ufanye fagia sasa bado tunaanza tarehe official push ya kufagia tunaanza tarehe 3 December tunataka kufagia. Eliko nauliza aje umekuwa bahati. Ume notice wasanii wangapi na utawa support aje? Ume notice kuna MC JJ. Kuna wale kuna ile bwali rapper ni Kige noma sana. Usisahau Kimangoto. Kimangoto wewe nakujua. Wewe nakujua. Wewe kila mtu anakujua. Kuna dancers hapa Buda. Unajua hao ndio wasanii sasa wako chini. Kitu wengi namefanya. Hiki tumeona hapa leo ni ya wamama. Wako na ball. So tutarudi tufanye ya wazee. Alafu tutarudi sasa tumalize na vijana. No. Twende ndio vijana sasa juu alianza na mama. Kuna mama kuna ball. Atakuja kwa mama wote, akuja kwa vijana. Alafu ndio twende kwa baba. So in program I can promise you tukuja sawa vijana tutahakikisha kwamba tuna focus kwa talent. Music nini lazima niende bro. Lakini watu wa bahati mazee nitarudi. Waambie subscribe Kimangoto Entertainment. Unangoja nini sasa? So subscribe. So unangoja tukwambie. Wewe sasa uko hapa bado una watch video na uja subscribe. Nimba nawe. Acha kuniangalia subscribe bro. Ah unachoma. Unapata ananiangalia.
Bado na watch. Subscribe, wacha kuniangalia bwana. Hai, ona huyu. Subscribe, sahi. Kwa shababi, shababi hapo. Na bado unaniangalia hapo? Shababi. Finya subscribe. Na shababi pia. Wewe na wewe. Na wewe demu. Wewe, nda kukuza wewe. Ah, teki, wacha tulize swali ya mwisho. Wacha tulize swali ya mwisho ndio wende. Umesema aje, umepigania wasanii ile mambo ya 75%. Wanashindwa kweli ulinyamaza. Wakani? Wa watu wanauliza, wasanii wanauliza kweli ulinyamaza ile ile mambo ya 75%. Kunyamaza aje si ndio tunafuatia saizi? Simekuwa pale mbe. Ujaona buda haya. Tuesday tuko nini? Basi mbili. Na mnasahau watu wanax sana, wasanii wanax na tunataka kukuja huko tungangana. Kujeni. Lakini atupigania Nairobi. We are not fighting for Nairobi, we are fighting for Kenyan music. Tuesday, Kenya Tuesday. Kuna venye connection, kuna mtu kutoka mbali na Kisumu, Nairobi. Kuja. So long as you law imesainiwa. Nakuru Kitale lazima radio unja sasa ni low lazima every radio na TV wacheze 75% hawana bahati wagwan manze tumekuwa na Omondi Maridia. Manze, thank you Manze for subscribing to our channel. Make sure you subscribe, watch and like Manze from na tuko pamoja kama dawa kama kawaida ni Bravo Kimangoto Manze, make sure you subscribe. Eh mazee umekuwa siku moto sana. Eh mazee muuliza sasa. Eh mazee big up Kimangoto Entertainment. Tumekuwa hapa na Omondi na mazee imekuwa so amazing, so hot. Wewe ni msanii mgeni ama? Au si nichome.